wangu ni wengi wanatamani kunimaliza kana ni Bwana. Awali ya wote, napenda kwa shukuru sana kwa moyo wangu wote kwa kuacha shughuli zenu na kuja kuungana na mimi katika chakula hiki cha jioni. Kwa kwanza kusema, based on the show, utangulizi kidogo tu, niwapatie maonjo kidogo kwa nini tumeamua kuwa na kitu kinaitwa based on the show. Lengo kubwa la kuamua kuwa na kipindi hiki, kwa kweli katika jamii kuna changamoto nyingi sana. Katika changamoto ambazo tumekutana nazo katika utendaji wetu wa kazi wa 3M Network, tukaona kuna haja ya kila sababu ya kuanzisha kipindi hiki. Kabla ya kuanza kuendelea yote, ningependa kuwatambulisha watu ambao niko nao karibu, wanatusaidia kwa namna moja nyingine, na hakika kabisa huwezi kuanzisha jambo wewe mwenyewe kwa upepa bila kuwa na watu. Napenda kumtambulisha mwanasheria ambao pia tulikuwa tunafanya naye kazi kwa 3M Network. Hivyo basi naomba nimkaribishe, nimtambulishe. Kuna mtu tuko naye siku nyingi, Mheshimiwa Nasmir, naomba tusimame upunge mkono. Uwezi kwa kuwa bila kuna mwasibu. Please, usajo. Nashukuru. Wageni waalikwa, napenda kuongea maneno machache sana. Veg Family Show ni kipindi kitakachokuwa kinalenga hasa familia. Ni kipindi ambacho kwa kinafanya utatua matatizo pale inapoweza kuona kwamba inaweza kutatulika. Kuna changamoto nyingi sana kwenye maisha. Wanangu zangu, leo siku ya leo naongea kwa furaha kwa kuwatambulisha kipindi hiki changu cha Veg Family Show, nikiamini mtaweza kuniunga mkono, nikiamini kwamba mtakapoona kamera zinaenda kumulika, tunaomba usikatae. Maana kwa Tanzania wengi tunasema acha niache niache. Please, tunataka tutatue tatizo. Sasa kama unakataa kutatua tatizo, nani ataweza kutatua tatizo? Hiyo serikali wapi kama serikali sio wewe? Hebu tufikiriane, tujue changamoto gani tunazipata. Matatizo yako mengi. Hapa kuna mataasisi mengi. Kuna wafanyabiashara wakubwa wa Mwanza. Kuna mtoka serikalini wako wengi. Tukiungana kwa pamoja tutasema lugha moja na tutakemea. Katika pita yangu ningeita nakuta mtoto mmoja alikuwa amekanyaga msumari. Msumari umemwingia. Huo msumari uko umeingia, waliuchomoa tu na kusafisha na maji, mtoto akadunda. Nifika pale siku kwanza nikasema wewe jamani nataka umpeleke hospitali katika pita pesa za kazi. Baada ya kurudi miezi miwili mitatu mtoto amekufa. Sababu alikuwa hajui nini tetanus. Nini maana yake? Ndugu zangu, hebu kila mmoja wa siku ya leo feel ndani ya moyo wake. Umeifanyia nini jamii? Umeifanyia nini jamii? Mungu amekubariki kwa uwezo kadogo hako wako. Jaribu kushare na mwenzako. Usiwe mchoyo. Sio mchoyo ndugu zangu. Changamoto zokutana nazo paka mwili unanisisimka. Nasema Mungu wangu. Hata nikisema nitoe hela mfukoni ni wape, sisi huwezi kumaliza wote. Huwezi kumaliza, lazima usiwape hela, wape elimu. Unawapa hela leo unaenda kula, kesho umeisha, atarudia pale pale. Lakini ukitoa elimu, ukitoa elimu lazima kuna kitu kitagusa pale na maisha yataendelea. Kusema mengi sana, napenda kabisa niwashukuru kwa siku ya leo. Nimefarijika sana kuwaona, nimefarijika sana kuona kwamba mtaisupport Veg Family Show. Karibu.
katika segment yetu ya kwanza ya sebleni. Leo student nimetembelewa na kijana mdogo sana ambaye ni mhamasishaji. Atajitambulisha ni nani, anafanya nini, anahusika na nini katika shughuli zake. Anayokuletea kipindi hichi sio mwingine ni Betty Bibisa. Karibu ungane na mimi. Mgeni wangu, karibu sana katika studio ya Betty na Maisha. Asante sana. Karibu sana. Watazamaji wanataka kufahamu kidogo wewe ni nani, unashughulika na nini zaidi. Karibu sana. Asante sana Betty. Kwanza nimefarijika sana kuwa mgeni wa kwanza kabisa katika Betty Family Show. Na kwa wale ambao wanafahamu, mimi naitwa Anton Luvanga, ni mhamasishaji lakini pia ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni inaitwa Home Events Limited. Ni kampuni ambayo inajihusisha na mambo mengi, lakini mmoja wapo ni kuweza kupanga mikakati, kuweza kuongoza shughuli, kupanga vizuri event planning management. Lakini pia katika kufia uhamasishaji ni kuweza kuweka motisha kwa vijana, kwa watu wazima, wana familia na vitu kama hizo, ili kuweza kufanya maisha yawe matamu zaidi. Kwa sababu watu wengi maisha yamewagonga, wengi wana stress, unajua, wengi wameshindwa mahali fulani, kwa hiyo wanahitaji msaada, wanahitaji kupata information fulani, na aambiwe tu kwamba unaweza ukafanya, na aweze kuona wenzake wawili watatu ambao wamefanya, basi maisha yanaendelea na tunaishi kwa maisha ya furaha zaidi. Tunashukuru sana. Lakini Luvanga, umesema ni mhamasishaji. Nafikiri katika maisha yako kuna safari ambazo umezipitia mpaka umefikia kwenye uhamasishaji. Hebu ungana na sisi kidogo tu uweze kutueleza story yako kwa ufupi. Haiwezekani kwamba leo umeamka asubuhi ukasema leo nimekuwa mkurugenzi wa kitu fulani, leo nimekuwa mhamasishaji. Ni lazima kuna changamoto ambazo umekutana nazo ndani. Tunaomba tushare na sisi mtazamaji anayeko na sasa hizi aweze kuona kusikia kitu gani. Asante sana Betty. Safari yangu imekuwa ndefu sana. Na mimi safari yangu ilianza tangu wakati nasoma. Nashukuru kwamba nilibahatika kufika kupata elimu ya chuo kikuu. Lakini nilikuwa siamini sana katika elimu ya darasani. Mimi nilikuwa naamini elimu ya mtaani. Kwa hiyo nikaanza kujihusisha na vitu ambavyo tunaita extracurricular activities, shughuli ambazo ni zaidi ya masomo ya darasani. Na ndipo ambapo huko nilikopata uhamasishaji wangu, inspiration yangu ilitokana na mtaani. Baada ya kuona kwamba watu wengi sana ambao wamesoma maisha yao sio kama yale ambayo watu ambao hawajasoma wanafanya biashara. Kwa hiyo nasema kuna kitu ambacho kinakosekana. Na ukiangalia karibu dunia nzima, watu ambao wanafanya vizuri sana katika mambo ya biashara, katika mambo ya ujasiriamali, ni wale ambao hawajaenda shule.